Mtazamaji, chama cha United Democratic Alliance kimekuwa kikifanya kila liwezalo kuunganisha vyama vingine vidogo katika muungano wa Kenya Kwanza ili kuhakikisha kwamba vinaunda muungano mmoja wenye nguvu. Chama hicho kimepata pigo kutoka kwa mahakama ya Eldoret kulingana na ripoti tulizonazo kuhusu kesi iliyokuwa imewasilishwa. Muungano wa kidemokrasia uliomtoa mshindi wa uchaguzi wa urais mwezi Agosti ambaye ni Rais William Ruto utalenga kukata rufaa dhidi ya uamuzi uliotolewa jana. Jana jioni, kwa mujibu wa taarifa za kuaminika zilizopo kutoka gazeti la Daily Nation, wajumbe 11 wa chama cha United Democratic Alliance katika bunge la county wameitwa. Mahakama inasemekana kubatilisha uteuzi wao katika bunge la county ya Uasin Gishu kulingana na ripoti tulizonazo jioni ya leo. Hakimu mkuu wa Eldoret anayejulikana kwa jina la Dennis Mikoyan amesema kuwa tume huru ya uchaguzi na mipaka iliegemea orodha iliyokuwa imekataliwa na mahakama ya vyama vya kisiasa. Orodha hii kwa hivyo ni batili na hivyo kubatilishwa kwa uteuzi wa wabunge 11 wa bunge ya kaunti ya Uasin Gishu. Bado haijabainika iwapo upande unaongozwa na Rais William Ruto utakata rufaa dhidi ya uamuzi huo. Tujulishe mawazo na maoni yako kuhusu ripoti hii ya hivi punde katika sehemu ya maoni hapa chini kuhusu kubadilishwa kwa uteuzi wa wabunge 11 wa bunge la kaunti. Kwa taarifa zaidi, ningekuomba ubonyeze kiboksi unachokiona kwenye screen yako ili kufuatilia mengi yanayojiri sasa hivi na usisahau kusubscribe kwenye channel hii na kutakia siku njema.